Lister Elia. Eh? Hiki kinanda hiki. Ni kinanda hiki. Kinanda unacheza nacho kama kama una akili nzuri utatambia. Kinanda hiki ndio maisha yangu. Ndio maisha yangu. Lister, hebu tuambie. Kinanda hasa ni nini? Maana yake unasema maisha yako, hebu tuambie what is kinanda. Kinanda ni nini? Mtu wa kawaida kama mimi anajua kinanda ni nini? Sawa sawa. Kinanda ni chombo cha muziki ambacho kimetengenezwa na kimejazwa sound za namna nyingi mbalimbali ndani yake. Kwa mfano kuna sauti za vyombo vya muziki vya namna nyingine kama vile saxophone, kama vile filimbi, kama vile flute. Unaweza kutuonyesha mfano vitu unavyozungumzia? Sawa sawa. Kwa mfano sikiliza, kuna sauti moja hapa ni kama sauti ya mtu. Yeah. Tusikilize vile utakaposikika. Hebu nipe sauti labda ya tarumbeta hivi au nini? Sauti ya tarumbeta? Ama kitu chochote ambacho mtu ana. Sauti ya tarumbeta kwa mfano hii brass, let's say brass. Yeah. Hii sauti ya brass. Kwa hiyo unaweza ukawa na kinanda kama hiki usitake bendi tena ukafanya kile kitu mwenyewe. Ukiwa na kinanda kizuri kama hiki na ukiwa mpiga kinanda ambaye unaijua kazi yako, unaweza kukava mambo mengi. Unaweza kufanya shughuli zingine peke yako pia. Wewe huwa unatunga nyimbo na kama unatunga nyimbo zako? Mimi kwa bahati nzuri huwa natunga nyimbo. Okay. Lakini naweza kusema kwamba nyimbo, kutunga ni kipaji. Kuna wanamuziki wengine ni wapigaji tu na hawawezi kutunga. Na kuna wanamuziki wengine ni waimbaji tu lakini hawawezi kupiga chombo cha muziki. Sasa kwa bahati nzuri mimi pia natunga nyimbo zangu, na mara nyingi ninapotunga kwa mimi ninakuwa na kwa mfano nachezea kinanda changu. Mimi ni mpigaji. Kwa hiyo nakuwa nachezea tu kinanda changu, na katika kuchezea kinanda changu napata sound fulani ambazo zinanifanya, yani zinanifanya ni feel ule muziki. Sasa wataalamu wa mambo ya muziki wanasema kwamba ukicreate rhythm fulani ambayo inakufanya wewe mwenyewe unajisikia kumove. Sasa rhythm kama ile inaweza kuwafanya wasikilizaji wako wakapenda. Kwa mfano, ninapokuwa nachezea tu kinanda changu, kwa mfano nikipiga rhythm kama hii. Rhythm kama hii inakufanya ujisikie kucheza. Sasa ninapokuwa nimepiga rhythm kama hii, nasikia kwamba inafanya mimi mwenyewe nijisikie kama kucheza. Basi ninachofanya pale ni kujaribu kutafuta maneno angalau ya phrase moja ya chorus peke yake. Halafu nafanya build up kidogo kidogo mpaka wimbo unakamilika. Kwa hiyo mimi kama mpigaji, nyimbo zangu nyingi natunga kwa njia hii. Wewe nimeeleza kwamba kutunga ni kipaji. Yeah. Wakati mwingine naweza kwa labda nimelala usingizi mzito, alafu nasikia melody fulani inaniimbia kichwani, melody fulani nzuri. Sasa nikiwahi kuamka na bado niko na ile melody kichwani, na nachukua karatasi zetu zile za muziki ambazo
na tunatumia kuandika zile staff notation na inaandika ile melody, alafu kesho yake nitakapoisoma na kuikumbuka basi itaniwezesha ku build up na kufanya nyimbo nzima iweze kukamilika. Okay, ili mwanamuziki apige muziki kimataifa, unadhani anatakiwa awe na sifa gani? Kuna sifa nyingi, lakini sifa kubwa tuseme mbili. Kwanza awe na uwezo wa kupiga namna nyingi, namna tofauti za muziki. Kwa sababu duniani kuna namna nyingi sana za muziki. Kuna jazz, kuna classic, kuna funk, kuna aina nyingi za muziki. Sasa awe na uwezo wa kupiga aina hizo za muziki. Na ili awe na uwezo wa kupiga aina hizo za muziki, inabidi aende shule aweze kujifunza namna ya kitu kinachoitwa chord progression. Kwa sababu kila muziki unakuwa na namna yake, unakuwa na unajengwa kwa njia fulani. Sasa mwanamuziki asipojua kusoma na kuandika muziki inakuwa vigumu kushirikiana na wanamuziki wengine wa kimataifa kuweza kufanya muziki pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza nafikiri mwanamuziki ajue kusoma na kuandika muziki, inaweza kumsaidia. Kitu cha pili, mwanamuziki akiweza kujua lugha fulani ambayo duniani watu wengi wanaitumia, tuseme labda hata Kiingereza au Kifaransa, itamsaidia katika kujichanganya na makundi ya watu wengine duniani. Kuna tofauti gani kati ya muziki ya kwetu Tanzania na muziki ya nje kama vile jazz, classic, nini, tofauti nini hasa kati ya hiyo? Sawa. Swali zuri. Kuna tofauti kubwa kati ya muziki yetu ya Kitanzania na muziki kama ile ya jazz na classic. Muziki ya kwetu ya Kitanzania mara nyingi inakuwa rahisi. Inakuwa na ile chords ambazo tunaita ni chords rahisi kabisa. Kwa mfano, unapiga chord kama hii ambayo ni C. C ya kawaida. Sasa, muziki ya wenzetu wengine, unakuta mtu hapigi ile C ya kawaida. Anapiga C ikiwa na vionjo fulani ndani yake. Kwa mfano, chord kama hii ya C. Wenzetu kwa mfano wanaotumia jazz watatumia noti fulani ya saba katika ngazi ambayo inaitwa seventh. Kwa mfano, mfano mzuri ni ile. Sasa noti ya saba katika ngazi ndio hii hapa. Sasa nikipiga kodi yangu ya C nikitumia na hii noti ya saba katika ngazi ita sound kama hivi. Sasa nikipiga na root badala ya kipiga na root ya sound vizuri. Kwa hiyo katika miziki yetu mingi ya Kitanzania au miziki mingi ya Kiafrika, watu wanatumia tu vijikodi vile rahisi, kwa mfano vitu kama hivyo. Yaani kodi ambazo ndani yake hazina nyanya, hazina vitunguu, hazina binzari, hazina kapilipili wala kalimau kidogo. Sasa chukuchuku. Sawa. Yaani utakuta wale wenzetu wanaotumia jazz, kwa mfano jazz wanakuwa okay. Wana viji kuna tension notes fulani ambazo zinafanya muziki usikie vizuri, kwa mfano. Yani kodi imekuwa tajiri. Kwa hiyo wanamuziki wetu wengi wanakosa kujua ile chord progression, yani namna ya mwenendo wa kodi. Tukio hapo unadhani wanamuziki wa hapa nyumbani wa Tanzania wana mapungufu gani? Katika swala zima la muziki, na unadhani nini kifanyike haraka haraka? Sawa. Kwa wanamuziki wengi wa Kitanzania, kwa ninavyoona mimi, wana upungufu wa kujua hii kitu tunaita chord progression. Kama hivyo nilivyokuwa nikieleza kwamba kujua ile, kwa sababu chord ndio zinazojenga muziki. Yani kuna chord zinatoka kwenye scale ile tunaita kwa mfano hii major scale. Sasa chord ni kwamba unaivunja hii scale, badala ya kuwa inakuwa sasa, ikishakuwa hivi ndani yake kuna noti nyingi ambazo ni ndugu ambazo kama ukizipiga vizuri sound yako inachanua, sound yako inakuwa tajiri, inakuwa na